ay pembunuhan. Dan pembunuhan yang sudah besar, bukan hari yang baru, seperti ini yang menarik. Tersiratan mulut-mulut berdasar, tersiratan ayat-ayat Muhammad Muhammad Prada, Rasulullah Muhammad Wala alimu ala tuhari wa sahabi na tiari ama baku tumefika hapa Bagamoyo dogo na kuna Bagamoyo kubwa. Bagamoyo kubwa iko kule mfano kule soko Dar es Salaam. Hapa ni Bagamoyo dogo, lakini iko juu ya mlima ile iko chini. Na maana yake Bagamoyo ni mwe wako wa mage, yaani mwe wako toyo wote. Ndio maana Bagamoyo ama si maana yake ni hiyo hiyo, Bagamoyo mwakaro. Na ndio kitu kikubwa kwa binadamu ni moyo. Mwenyezi Mungu anazungumza na moyo, Mtume anazungumzia moyo. Man kana lahu qalbun, mwenye kuwa na moyo. Kuna watu wana moyo lakini hawana moyo, ndio kile kingine, ana moyo lakini ana moyo. Ndio sema man kana lahu qalbun, kuna wengine wana moyo, na moyo ndio kitu, kila kitu. Moyo ndio unaongoza na ndio unaendesha binadamu, na moyo ndio unapotengea binadamu anatengea. Moyo ukiharibika na binadamu anaharibika. Mtume anasema ala inna fil jasadi mudgha, jua tanabae katika kiwili hivi, katika mwili wako kuna kipande cha nyama. Idha saluhat saluhal jasadu kullu, yani ukitengea basi mwili wote umetengea. Wa idha fasada fasada jasadu kullu, na ukiambika idha fasada la wa ya qalbi. Mtume sema ala jua tanabae inna fil jasadi, hakika katika mwili mudgha tan, kuna kipande cha nyama. Idha saluha kikitengea kikitengezeka, saluha aljasadu kullu, mwili wote unatengea. Wa idha fasada, wa idha fasada, na ikiharibika fasada aljasadu kullu, mwili wote utengea. Masaba kama nini? Ala wahiya alqalbu, nani moyo. Moyo ndio kila kitu, na moyo ndio Mwenyezi Mungu anauangalia. Wewe binadamu, Mungu anaangalia moyo wako. Na ndio kwa na Mtume sana ana tahadhari ya moyo. Kila saa Mtume anasema ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Na katika ngine ya musarrifal qulub sarif qalbi. Yaani ya muqallibal qulub, ee mwenye kugeuza nyoyo, Mwenyezi Mungu anageuza moyo. Thabbit qalbi ala dinik, tisha moyo wangu katika dini yako. Yaani moyo wa masumi alqalbu illa likathrati taqallubi, haukuitwa moyo ila moyo unageuka unazunguka. Maana qalbu ni kuzunguka kitu. Wa masumi alinsani likathrati nisyan, na sababu kwa binadamu nisyan na kama usahau. Moyo manake hugeuka, moyo unabadilika, moyo unaweza kupenda kisha ukachukia, unaweza kuchukia kisha ukapenda, unaweza usipende usichukie. Ndio moyo mtu azadamu, wajua binadamu haaminiki. Unaweza kuna mtu rafikia hapo kuna wewe mwenda kaja kugukia akawa ndio yake mkubwa wewe, ama uka yaka ni adui yako yako, ama uka ni adui yake. Yaani watu wanabadilika, watu wanakuwa marafiki. Wewe unaweza kuwa na mke mmekaa vizuri mmezaana, mwenda ukageuka, mwa ukageuka ukawa hutaki hata kumuona, akampa talaka. Ah bwana, akamwacha tena wewe kwa mpenda kumkosa hii kumkosa, lakini mimi nakasema na sitaki tena bwana. Tena kwa nasema badala kumwacha talaka tatu, mimi namwacha talaka 99. Unaacha na sana kwa hata mke mwanzo kama majina mwenye simu 99 na mwacha, lakini zote hazifai ndio tatu. Kwa moyo ndio unaupenda, na moyo ndio unachukia, na moyo ndio unampeleka binadamu. Kila kitu binadamu kinapelekwa na moyo. Macho yanapelekwa na moyo, pua inapelekwa na moyo, mdomo unapelekwa na moyo, masikio yanapelekwa na moyo, miguu inapelekwa na moyo, mikono inapelekwa na moyo.
Na ndio katika ajabu ya binadamu, akilala viungo vyote ulale, sipokuwa moyo haulali. Wewe ukilala viungo vyote vinalala, macho yanalala, masikio, mdomo, mkono mwingine, lakini moyo haulali. Na moyo ukilala ndio ushakwenda akhira. Moyo ndio zendo tunazoziota usingizini. Zendo zote usingizini, zendo za katika moyo. Moyo ndio unapitisha damu katika mwili. Moyo ndio unapitisha chakula. Moyo ndio unapitisha dawa. Yaani moyo ndio una control. Na moyo ndio unazingatiwa. Hata wale mtume anasema moyo ndio mfalme. Moyo ndio mfalme na raia wake ni viungo. Moyo ndio mfalme, raia viungo. Kama vile wale raia wanaomba moyo, wewe ukitengea na sisi pia tutatengea. Na wewe ukiharibika na sisi pia tutaharibika. Kwa mfalme ni moyo. Na moyo ndio sufuria. Moyo ndio sufuria. Na mwiko wake ukitekea ni ulimi. Kwa hiyo ulimi unateka katika moyo. Yaani yale unayosema unatoka moyoni. Ulimi ndio mwiko, ndio kijiko cha kuteka yale yuko ndani ya moyo. Hasa moyo kibinadamu ndio kiungo muhimu. Na moyo kimungu ndio kitu muhimu. Na ukisikia watu wa tasawuf utasikia tu nafsi wanaitakasa moyo wake. Yaani wao wanasafisha moyo. Wao wanaangalia moyo. Ndio Mtume akasema moyo uko kaka vidole kwa Mwenyezi Mungu anayogeuza namna anavyotaka. Hata mtu kusilimu ile shahada, ukijua maana shahada utajua maana moyo. Maana ashahadu maana nakubali kwa moyo, nikitamka kwa ulimi, nakubali kwa moyo, nakubali kwa ndio maana. Kama huwezi kuwa Muislamu mpaka moyo wako ukubali Uislamu. Kama moyo haujakubali, basi wewe hujawa. Ndio hata wale wanafiki wako mitukano wakiambia fi kulubi maradun fazada Allah marada, nyoyo zao zina maradhi na ugonjwa. Moyo una sampuli tatu. Kuna qalbun hayyun, qalbu mayyitun na qalbu marid. Kuna moyo uliokuwa hai, umekuwa hai kwa ilmu, umekuwa hai kwa dhikrullah, umekuwa hai kwa ibada, ndio moyo wangu. Na kuna moyo ambao kwamba ni mayit, moyo umekufa. Kuna kufa kwa kingine. Kuna mtu kufa kibinadamu na kuna mtu kufa kimoyo. Kalbu maiti ni wale makafiri wale ndio kalbu maiti. Nyoyo zao zimekufa. Kisha kuna kalbu marid. Kuna moyo ambao kwamba ni mgonjwa. Moyo mgonjwa ndio sisi wenzetu. Nataka zipewe dawa, zipate dhikri, zipate nini eh? Ndio kwa Mwenyezi Mungu asema, na kuna wengine nyoyo zao zimepijwa muhuri. Kalla barana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sio barana, tumepija muhuri ala qulubihim, nyoyo zao. Je, ni muhuri gani uliopindwa ndani ya moyo? Wewe unapofanya madhambi, maasi, makosa, unapofanya madhambi na makosa, ukiomba msamaha kwa Mungu, Mungu anakufutia. Mungu anakusamehe. Lakini ukafanya madhambi kisha usiombe msamaha, inabakia katika moyo. Mtume sema inaingia kitone cheusi, kinabakia katika moyo. Ukifanya kosa la pili na ile kosa la kwanza ni kitone cheusi, alama nyeusi, kunaingia kitone cha pili cheusi. Ukifanya kosa la tatu inaingia kitone cha tatu, sio utubii, urudi kwa Mungu. Kila ukifanya madhambi moyo unaingia kitone cheusi. Ukishakumaliza moyo ulikuwa ni mweupe, lakini kwa ile madhambi yako moyo umeingia kitone cheusi. Paka ukitamaka moyo umekuwa mweusi. Hata ile karatasi ukichetea kitone kishata kwa nyeusi. Sasa moyo ni mweupe kama karatasi. Lakini ukifanya makosa unatia kitone cheusi. Lakini yale makosa kuna raba kifutio. Kifutia basi. Usipofutia inakuwa mweusi mweusi mweusi, mwisho kala barana ala qulubi makano
wakishapia moyo. Na kuna vitu ambavyo kwamba vinaharibu moyo. Bashawatu nafsi ma'adhumubi mujibatani kaswata gulubi wa inna abada kulubi nasi marabina rahimi talbun kasi. Hiyo ni Zimbabwe eh? Nini? Bashawatu nafsi kufuata shahwa ya moyo ma'adhumubi pamoja na kufanya madhambi mujibatani inafanyisha miili inalazimisha miili kaswata gulubi moyo umesuswa. Kuna watu nyoyo zao zimesusua, nyoyo zimekuwa ngumu. Wa inna abada kulubi nas, na hakika wale ambao kama moyo uko mbali na Mwenyezi Mungu, marabbina kwa Mola wetu, qalbun kasi ni moyo ambao umekuwa ngumu. Ndio wanazuoni wanakuambia ukiona mtu mkubwa, ukimwona mtu mkubwa jipendekeze kwake, fanya ule mtu mkubwa kupenda. Sababu kile kipendacho huwa kiko ndani ya moyo. Waswahili wanasema kipendacho moyo ni dawa. Kipendacho moyo ni dawa. Na kimafungu mukhalafa, kisopenda moyo ni magonjwa. Kipendacho moyo ni dawa, kisopenda moyo ni magonjwa. Sasa ni mtu mkubwa akishakukupenda anakutia ndani ya moyo. Akishakutia ndani ya moyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku anaangalia katika mtu mkubwa moyo wake kuna nani, kuna nini. Mpo? Kuna nani, kuna nini. Sasa kiangalia kuna nani, atakuona naye fulani huko. Ule mtu mkubwa kumbe nini? Akupenda wewe, na bila kupenda wewe wapenda. Mwenyezi Mungu akishakuona kwa kuwa ndani kuna fulani umemtia moyoni, basi Mwenyezi Mungu yule mtu anamwangalia kwa jito la rahma. Anamhurumia kwa sababu anapendwa na watu wakubwa. Na kule kupendwa na watu wakubwa, mambo yake ndio yanafanikiwa. Kwa kila siku mtu mkubwa anaangalia kuna nani mwingine, basi itakuwa kijumi chake, na kia amechukia mtu, basi na yule mtu pia akiangalia moyo wake amekuchukia, basi wewe utakuwa umechukia. Ndio kaambiwa yubilatil qulubu ala hubbi man asana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha. Nyoyo zimeumbwa, jubila zimeumbwa kumpenda mwenye kufanya uzuri. Siku yote mtu akikufanya mazuri utampenda, ndipo sivyo? Atafanya mazuri, hata kama ni mke wako ufanye mzuri, ni mume wako ufanye mazuri, ni mtoto wako ufanye mzuri. Jubila til qulubu ala hubbi man asana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha, na anamchukia yule ambaye kama mwenye kufanya mabaya. Mtu yote akikufanya mabaya utamchukia. Angalia hata mbwa, kuna watu wanapenda mbwa kwa sababu mbwa wanawapenda wao, hawafanyi mabaya. Na kuna wengine wanachukia wale mbwa kwa sababu mbwa huuma wao. Na ni muhimu islahul qalb, yani moyo umtengeze. Binadamu ana madhambi, lakini viungo viwili ndio vina madhambi mengi. Mwanzo ni ulimi, aktaru khataya bin adama min lisani, yani makosa mingi ya binadamu yatokana na ulimi. Kisha baada ya ulimi ni moyo. Moyo nao una madhambi mingi. Mara nyingine moyo ufanya madhambi na umelala, moyo ufanya madhambi. Na madhambi makubwa yote, yale maradhi makubwa kubwa yako ndani ya moyo. Kibri, ufanya kibri kudharau watu, kudharau ukweli iko moyoni. Hasadi iko moyoni. Ria iko moyoni. Chuki ziko moyoni, hasira ziko moyoni. Shaka iko moyoni. Dhana mbaya ziko moyoni, Kila kitu kibaya kiko ndani ya moyo. Kila kitu kibaya kwa moyo. Na amali zote hazikubaliwi mpaka ziangalie moyo. Ukisikia kuna ikhlas. Ikhlas ni kutakasa maji ndani ya moyo. Na dhidu ile ikhlas ar-riya, ile kufanya ria ni ndani ya moyo. Na ndio utaona watu wengine hawatengekei kwa sababu nyoyo zao ni chafu. Hawatengekei wala hatotengekewa. Wengine hawafaulu kwa sababu wana ria. Wakifanya mambo wanafanya kwa sababu ya watu. Wengine hawafaulu kwa sababu wanawavunjia watu. Siku yote ukimvunjia mtu na wewe utavunjikiwa. Siku yote ukimharibia mtu na wewe utaharibikiwa. Siku yote wewe ukimtukana mtu na wewe utatukana.
Siku yote ukitaja aibu za mtu na wewe zako zitatukana. Zitaibika. Imam Malik asema Madina tulikuwa na watu wakisema makosa ya watu. Makosa yao hayajulikani. Lakini vile wanasema aibu za watu, basi Mwenyezi Mungu amewajalia na zimetoka aibu zao na kashfa zao. Bila wanasema watu vibaya na wao wamepata aibu zao na kashfa zao. Asema na kuna wengine Madina, wengine ni wabaya, lakini hawasemi mabaya watu. Makajua kuna watu wengine wanatumia silaha, kwa kuwa yeye ni mbaya, atasema huyu ni mbaya ili asionekane yeye ni mbaya. Mupo? Anasema mwovu sana, kumbe ni yeye. Wajua siku zote yule mwizi, mwivi yule mwizi atakasishikwe, anasema huyu ndio mwizi, kumbe mwizi yeye. Anasema huyu asishikwe mwizi, kumbe yeye mwivi, yeye ndio anaiba. Sasa asiposema hatoshikwa. Hata wakati mmoja wakati amemswali mwana mmoja nalala msikitini, akavunja kibengi, akachukua saa, lakini akajifanya siye. Habib Swali akasema nani aloiba? Ule bwana akakataa. Watoto akasema tu Habib Swali sasa soma Al-Badir. Basi ule bwana kwa msikitini akamwambia Habib Swali, ubani ni juu yangu, ubani wa moto, ubani wa Maka, mimi nitajitolea mimi. Ili soma Al-Badir. Habib Swali akamwambia leta ubani. Kaleta ubani. Habib Swali sasa anasoma Al-Badir, kwa Al-Badir ile nikitandika basi ine hairudi nyuma ba. Bila ta kwanza tu, wewe unaleta ubani, ambaye Habib Swali anaimba ni mimi. Si yeye ndio anaimba. Na hata dua ukitoa moyoni inakuwa kabuli. Lakini ukitoa kwa mdomoni hakuna kabuli. Kama unaambia watu leteni pesa niombe dua, dua haikabuli. Wataka nije kwako, lipa pesa kadhaa. Mambo yafanye ile msafara wako, kama ni biashara, kama na siasa. Wataka nije Bagamoyo, hana nyi bageni pesa. Mtukuje. Kama mkubaga si wapi, siji eh? Hadiwe tapo. Baba ni watu sema wa. Mtu anataka dua, dua paka hela wa. Dua hiyo ni bila pesa. Tena ukwambia kabisa, zile hela, dua usizingatie na hela zako. Ukitoa hela ndogo, basi dua yako itakuwa ndogo. Ukitoa hela nyingi, pesa nyingi, dua yako itakuwa nyingi. Ukitaka dua kubwa, toa pesa kubwa. Ukitaka dua ndogo toa, nafanya hivyo hivyo. Nafanya hivyo hivyo tena. Madamu dua ndogo basi, kama mtu mmoja alikwenda kusoma Maulidi mahali, baada ya Maulidi, basi muhtasari wa Maulidi mfupi, wakasema kuna sadaka na karamu ambayo iletwe. Basi ile sadaka itokele kijana ile mtoto wa kikombe. Sio unajua ile? Ile ndio cha hapa kikombe cha chai ile kisani chake. Akaweka watu tena kimoja watu wawili. Mmoja mwenye hashibi, unasema mmoja watu wawili. Baadaye akamwambia chakula kidogo tu. Akasema nimewapa chakula kulingana na maoni yao. Kama kwa mtaka chakula kingi msomo ni mingi. Na hiyo somo ni kidogo na chakula pia ni kwao. Kidogo. Kwa Mwenyezi Mungu ndio mtume akasema Mwenyezi Mungu hakubali dua kalbin ghafilin, moyo uliogafilik. Wewe soma dua na moyo wako hauko hadir. Udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Yaani someni dua na nyinyi mnayakini ija. Dua haikabuni mpaka mwenye kusoma na mwenye kusomewa. Mwenye kusoma asome kwa ikhlas. Na asomewao aitikie kwa ikhlas, akubali. Maki al-amil wal ma'mul. Waswahili wanamsemu wanasema muunda na muundiwa. Najua sio Kiswahili cha fanya. Muunda na muundiwa, maana mwenye kutengeza na mwenye kutengezewa. Mwenye kutengeza na mwenye kutengezewa. Na ajabu ule moyo wenyewe hujua. Mtu akiamwivi utaona kufuatana na wivi. Mtu gani mzinifu, mzinifu wanake utafuatana na wazinifu wanake kama yeye. Kwa sababu hawezi kufuatana na mtu kwamba si wazinifu, hawezekani. Yaani ule mbaya huenda kwa wabaya. Na ule mzuri huenda kwa wazuri. Hata wakati wa kugura Madina, kulikuwa mwanamke mmoja Maka akichekesha chekesha watu sana. Basi alipofika Madina, alikwenda Madina akashukia na mchekeshaji mwenzake. Unachekesha na kuchekesha. Hakwenda kwa sio chekesha, kwenda kwa chekesha. Ndio mtume akasema al-arwahu junudu mujannada. Yaani ni askari wa kuzoeana. Kwa kitu muhimu katika darasa zetu ya leo, ya message ya leo sana, tuzisafisheni nyoyo zetu. Tukipenda tupende ni kikweli, na tukichukia tukikweli tu hata unafiki.
Mnafiki sababu ta mnafiki sababu ya moyo wake. Unajua mnafiki ndani ya moyo ana chuki. Nje ya moyo anajifanya ni mwema. Ndio mnafiki. Mnafiki kwa na mtume, eh Rasulullah, wewe ni hivi, tuka darasa, tuka hivi, kumbe ndani ya moyo anaangulika na chomeka. Kwa sababu ukimpenda mtu, mpende kwenye moyo. Na ukimchukia mchukie. Ijulikane huyu ampenda mchukie sio huko ampenda. Ukimuona unaomba maneno mazuri. Ukipa maungo na kusema kwa kuna wengine kuona ben kadhaa wewe ni mtu mkubwa, wewe unazingatia bwana, wewe unategemea, makiwa ni kivuzo kutegemea. Wewe unataka dua zako, unataka lakini akienda nyuma kinyume naye tu. Ule mpumbavu ule. Ule ni hivi, ule. Kuna wengine wana nyuso mbili. Uso wa huyu na uso wa mtume sema mwenye kuwa na nyuso mbili siku ya kiyama atakuja na midimi miwili ya moto. Kuwa na roho safi. Safishe wewe ukiwa na mke wako, msafishe moyo mke wako. Yeye akusafishe wewe ni wewe msafishe. Lakini sio wewe una mke unamdanganya. Unaki kwa hapa. Ukifika kwake unamwambia mke wangu, mimi bila wewe siwezi kuwa. Lao si wewe singekuwa duniani tungekuwa kufa wewe. Mimi dunia nzima sijaona kama wewe. Mimi nakupenda, sijui nikwambie nini, sijui nikufanye nini, lakini ukitoka ale pumbao unamdanganya. Haitekani. Kama yule mmoja alimsifu mke wake, akamwambia wewe mke wangu mzuri bana, uzuri wako utafikiri ni yule Uraini amekimbia pekoni kuja duniani. Ale mke wake Uraini amekimbia, amekuja kutea kumwoa yeye. Ndio yule mmoja akasema wal hawani yaghurruhunna tanao wal hawani yaghurruhunna tanao au yaghurruhunna tanao yani wal hawani hawani ni wanawake yaghurruhunna tanao yani jambo ni wadanganya wao ni usifu wanawake hapa samani ndio kitaka mkinapo na kupandao kama mkiapo akupende msifu basi hata kupenda bebe betumia silaha ya kusifu. Usimpe chochote kile msifu. Mke wangu bwana, mimi ni ndio wewe, siwezi kukosa. Wewe ndio mimi ndio wewe. Wewe ndio roho, wewe ndio kalbi, wewe ndio moyo wangu, wewe ndio roho yangu, wewe ni hivi, wewe ni hivi. Nikilala hukuota, nikiwa macho hukuwaza, nikitembea hukufikiria, kila mahali si sioni mimi katika dunia kama wewe, kumbe muongo. Huona usikuwa wewe. Ya maswali kama wewe, kumbe huona kama wewe. Kwa sifa, nyoyo tusafisheni. Hata ukisoma dua sasa, moyo wako ukisafisha utapita kaburi. Lakini moyo kama una uchafu, haipiti kaburi. Hata maji ya dua ile, ukiwa na roho safi, itapita kaburi. Lakini kama roho si safi, haipiti kaburi. Ndio tumalizie. Bwana mmoja kitu alikumana na hakimu. Yaani alikuwa na hikima sana. Yeye tena asili yake ni Mwafrika kana Nubia. Alikuwa ni Nubi. Mtu kutoka Sudan huko. Alikuwa ni mweusi. Lakini alikuwa na hikima alikuwa kwa Nabii Daudi. Na alikuwa na maneno hikima mpaka Mwenyezi Mungu akatukua akachukua maneno yake akatia kwenye Qur'ani. Yaani alikuwa na hikima. Yaani Mungu akakubali achukue maneno ya Luqman tena ya Qur'ani. Mungu akapenda maneno ya Luqman mpaka kaita sura tu Luqman. Yaani bahati hiyo, Mwafrika huyo Nubi alikuwa mweusi lakini Mungu moyo wake alikuwa mweupe. Si uje mweusi na mweupe. Naweza kuwa mweusi kama makala lakini moyo mweupe kama maziwa. Naweza kuwa mweupe ushinda kama maziwa lakini moyo mweusi ushinda makala pia huko. Sishtuke na mweupe na mweusi. Bali sishtuke inna Allah la yanduru ila swari kubwa ila sangu ila kiandu Mungu anaangalia, Mungu akuangalia sura zako wala rangi yako wala mwili wako. Mungu hata mtume akisema atakwa hauna atakwa una yani atakwa iko ndani ya moyo hapa ndo atakwa hapa ndo kila kitu. Kwa hivyo Luqman alikuwa na hikma. Yeye alikuwa ni mtumwa, angetenda ni mtumwa, si mtumishi, mtumwa. Alikuwa na bwanake, bwanake akamwambia mimi nataka kupa mbuzi uchinje leo. Lakini angalia vitu vizuri uniletee. Nataka vitu vizuri katika mbuzi uniletee. Angalia vitu vingi vizuri katika mbuzi. Luqman akachinja mbuzi, akamtuna ngozi,
akamkata kata. Sasa mjomba lete kitu kizuri kwa mbuzi, utaleta maini, utaleta mguu, utaleta kama sivyo. Yeye aliyomba lete kitu kizuri akachukua moyo wa mbuzi. Akautoa, akakata na ulimi wa mbuzi, akampelekea bwana kama hizi ziwili ndio vizuri katika mbuzi. Hivi ndio tamu. Ni bwana kama mbuzi. Akachukua ulimi, akachukua moyo, akapika kama. Baada wiki akampika tena mbuzi. Akaba sasa nitoe kitu kibaya katika mbuzi. Kitu kama kibaya chafu kabisa. Baba angeletea choo cha mbuzi tu kile kile kwa ndani. Si ndio baba ama kwa kingine kishinda choo. Alipomwona kuchinja akamtuna, akatoa ule akakata ulimi na moyo akampelekea. Kumpelekea ile manake kama sasa wewe vipi? Nimekwambia nitoe kitu kibaya katika mbuzi. Mwanzo kama kizuri umeleta moyo na ulimi. Kisha kitu kibaya umeleta moyo na vipi? Akamwambia hivi katika binadamu hakuna vitu vizuri kama hivi. Moyo na ulimi. Vikitengia vivili, basi binadamu wote anatengea. Na vikiharibika vivili, basi binadamu wote anaharibika. Kwa ulimi ndio unakuwa Muislamu, kwa ulimi ndio unatani, unakuwa kafiri. Kwa ulimi ndio unapendwa, kwa ulimi unachukua. Ukijua kuongea, basi unaweza kupendwa kwa kweli. Usipojua kuongea, unachukiwa kwa kweli. Wewe una siasa, unaweza kuwa mwanasiasa ana hela tele lakini asipate kitu. Asipate kitu wala meza, kwa sababu hajui kuongea. Naweza sitoe, lakini ile kuongea atapata. Kwa hivyo akamwambia hakuna kitu kizuri kama moyo na ulimi. Na hakuna kitu kibaya kama moyo na ulimi. Kwa hivyo ukizitengeza zitakuwa vizuri na ukiziharibu zitakuwa ni vibaya. Kwa hizo ndio vitu viwili, moyo na ulimi. Na sisi pia tutengeze nyoyo zetu. Tusafishe nyoyo zetu. Tupia na mahaba, tu mahaba ya roho inakuwa safi. Tunasikia roho safi, moyo msafi. Ndio. Moyo roho safi, moyo msafi. Ndio hiyo. Na ni elimu kubwa haina wakati utoshi kuweza al-aqlu an-nafsu ar-ruh al-qalb usizime bali bali akili roho nafsi moyo hiyo taka muhadhara kamili lakini sisi kwa kabaga moyo tumebaga moyo tu peke yake zingine tutazibaga kwingine huko eh hizo akili na roho nafsi kwingine hapa tumebaga moyo basi inshallah ni nyinyi baga moyo nyoyo zenu zibageni kwa kumpenda mtume zibageni kwa kufuata mtume zibageni kwa kupenda hadubeti zibageni kwa kupenda wageni zibageni kwa kupenda mambo ya kheri zibageni katika kupenda msikiti zibageni katika kumtaja Mwenyezi Mungu zibageni katika kusoma Qur'ani zibageni katika kuwapenda wake zenu na nyinyi wake mwapende wa mwenzenu mwapende watu mketi na Bagamoyo mwana moyo tu nyinyi mbona moyo ndio tunautaka sisi jamaa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.